Karibu katika chaneli hii. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe ili tuwe pamoja. Katika video yetu leo, naenda kuelekeza jinsi ya kuficha picha zako bila kutumia app yoyote. Yaani bila kutumia app yoyote, unaweza ukazificha picha zako zisiweze kuonekana. Na jinsi ya kuzificha, sehemu nzuri ya kuzificha lisionekane ni sehemu ya WhatsApp send. Ndio unaweza kuzificha zisionekane, hata mtu akishika simu yako asiweze kuziona. Twende pamoja nielekeze jinsi ya kuzificha. Nitaficha picha hapa ambazo zipo kwenye faili hili, screenshot hilo hapa. Nitazificha. Jinsi ya kuzificha, nitaingia kwenye file manager. Kishaingia kwenye file manager hapa, nitakuja hapa, nitachagua picha zangu zipo kwenye faili gani, kwenye internal storage au kwenye memory card. Picha zangu hapa zipo kwenye internal storage. Nitakuja hapa kwenye internal storage. Picha zangu hapa zipo wapi? Nitazitafuta mahali zilipo. Picha zangu zipo hapa, screenshot ndio hii hapa, na picha hizi ndio nataka nizifiche zisionekane. Jinsi ya kufanya, nitazikopi zote. Nikishamaliza kuzikopi, nitakuja sehemu hii ya move hii hapa. Hapa nitahamisha, nikibonyeza hapa naweza nikazihamisha zote kupeleka kwenye WhatsApp, kwenye kipengele cha WhatsApp send. Nitabonyeza hapa, kisha nitabonyeza back, nitakuja kwenye message send, kwenye WhatsApp send. Hapa nitakuja hapa media, kisha kuja media, nitakuja hapa image, kisha kuja hapa image. Sasa itakuja hapa send, nitabonyeza hapa, kisha kuja send, kisha nitabonyeza hapa kuzihamishia kwenye faili ya WhatsApp send. Nitabonyeza hapa mpaka hapo, naona zinahama mpaka hapo. Picha zangu nishaweza kuzihamisha, na hutaweza kuziona kwenye gallery au kwenye my photo. Ngoja tukazione kama bado zipo. Tuzione hapa zile faili, mpaka hapo naliona lile faili alipo tena. Na jinsi ya kuzirudisha zile picha, utaingia tena kwenye file manager. Utaenda kwenye faili la WhatsApp ulikozihamishia. Hapa utakuja hapa media, utakuja hapa WhatsApp image, utabonyeza hapa. Nitazikopi tena zote. Kisha maliza kuzikopi, utakuja tena hapa move hapa. Kisha kuja hapo, itazihamisha tena nizirudishe kwenye faili lilipokuwa. Tazirudisha tena. Tazirudisha tena hapa. Hapa kwenye kipengele cha screenshot, mpaka hapa tunaona kwenye kipengele cha screenshot hakuna picha yoyote. Nitazirudisha hapa. Mpaka hapo picha zangu nishazirudisha. Ngoja twende kwenye my photo au kwenye my photo, twende tuone kama picha zetu tukazikuta. Twende my photo mpaka hapa tunaona screenshot ndio hii hapa, picha zetu zisharudi, ndio hii hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe.
na kushare video hii. Asante.